mtu wako shuleni niko nyumbani nasikia vibaya sana. Niko na wanafunzi kwa mfano wanarudi shule au mara zingine nasikia kutokwa na machozi. Lakini sina dosi. Kwa majina yangu naitwa Joseph Faida Katana. Kwetu ni Birini. Nilimaliza KCPE last year. Nilipata marks 358. Tangu watu waliporipoti shule, mimi sijaripoti shule kwa sababu ni ya fee, hakuna fee. Nime jaribu kote kote lakini bado sijafanikiwa bado. Nilikuwa mwenyewe ni maoni yangu ilikuwa nisome nikuwe daktari ili nijisaidie wengine. Hali ya nyumbani iko mbaya sana. Ukame umeharibu kila kitu kwetu. Nitafuta kwanza nilijaza zile forms zote za Wings to Fly, Imarika Sako na ile ya Kaloleni Wadi, ile ya MCA, yote sikubahatika. Nikaenda kwa MCA, nikaenda kwa mbunge. Watu wanasema mpaka uwe na kuna kitu kidogo ndio nao kusaidia, na sisi hatuna kabisa. Mtoto wangu huyu alisoma kutoka class ya kwanza afuni nasari, akatengeneza vizuri, akaenda class ya kwanza mpaka cha saba mpaka cha nane akatengeza vizuri. Sasa akawa wakawa wawili yeye na mkubwa wake. Sasa ikabidi tujaribu kuwa kumbembeleza huyu awe mwache yule mkubwa wake ende skuli. Ndio huyu akakubali, yule mkubwa wake akaenda. Sasa huyu naye ndio hivi sasa, naye amemaliza mwaka jana, ametengeza vizuri. Nafasi mzee sina kabisa sababu nimesomesha watoto wangapi, huyu ni watano. Sasa kumefikia saa hii tumebaki na huyu msichana mmoja ambaye tumeng'ang'ana kadri ya uwezo wetu kwa kila aina aweze kwenda shule, lakini kufika saa hii ya jitihada zetu zote zimekwama. Kwa hivyo tungeomba kama kunaweza kutokea mhisani huyu msichana aende shule, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana. Zile alama alizozipata hata leo akipata ufadhili kufika saa hii maisha yake baadaye yatakuwa mazuri sana.